Asante sana. Bado tumepatana na mheshimiwa hapa. Mambo vipi mheshimiwa? Sana. Happy Father's Day. Happy Father's Day baba. Happy Akorino Day tu. Mambo iko vipi leo? Kwa sawa, tuna enjoy. Leo pia ni siku nyingine ya host Kenya mzima upande ya Akorino. Na tunasema asante. Tunashukuru Mungu. Wamejitokeza kabisa. Wote wako hapa kutoka Meru, kutoka Kirinyaga, kutoka Murang'a, kutoka Nyeri. Yes. Wote wako hapa. Ningependa at least ukituma jituma hapa. Wamejituma hapa. Ningependa at least uweze kutufumia message kwa all our fathers in the world. A message of happy father. Well, mimi ni father, na mimi ni baba. Yes. Wa vijana wawili. Na mimi najua kuwa baba ni kama kuwa ule mtu anatengeneza nyungu. Kwa hivyo you mold it to your desire. Happy Father's Day kwa kila mtu katika hii dunia, na kwa wale Happy Father's Day kwa watu wa Manyata constituency, ili waweze kuendelea kujua mimi kama baba yao wote. Kwa sababu mimi ni baba ya watu wa Manyata wote. Mimi naendelea kuwatafutia na kuwaletea. Nimewaletea stadium, nimewaletea mabarabara, nimewaletea lami, nimewaletea nitawaletea mashule, nitawaletea vitu moto moto. Vitu moto moto. Na tutaendelea kujituma kabisa. Asante sana. Huyo ni our MP hapa Manyata.